Gavana wa Kitui Chaiti Ngilu hatawania tena kiti hicho na badala yake kumwachia nafasi mgombea wa Wiper na gavana wa zamani Julius Malombe. Haya yametangazwa na Raila Odinga kwenye kampeni zake katika maeneo ya Ukambani ambako ameahidi kwa serikali ya Azimio itakabiliana na umaskini endapo itashinda uchaguzi wa Agosti kama anavyotuarifu Stephen Leto. Ngoma ya Azimio ilirindimwa katika kaunti ya Kitui. Odinga akitua maeneo ya Ukambani. Odinga aliyefanya kampeni vijijini Kitui amesema serikali yake itaondoa umaskini miongoni mwa Kenya. Jamii ambaye hawana chochote, hawana mapato yote, kuanzia mwaka ujao ile jamii itapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali kila mwezi. Odinga amesema kuwa familia zinazoishi kwa umaskini uhangaika kuwasomesha watoto wao, swala ambalo serikali yake italivalia njuga. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, bure bila malipo yoyote. Ili kuokoa Kenya kutokana na wafisadi wakora ambao wakichukua mamlaka ya Kenya hii, hatutakuwa na nchi inaitwa Kenya. Nikaamua kwa roho safi nitamsaidia ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Viongozi kutoka Ukambani wamesema watahakikisha kuwa wapiga kura wanajitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Baba, hii kura yote ya Wakamba ni kura yako. Na nataka kukuhakikishia utashinda na over 70%. Kura yako ni kura ya kupatia elimu ya watoto, ikupatie matibabu sawa sawa ukienda hospitali. Odinga amesema kuwa gavana Charity Ngilu sasa atajumuika naye katika serikali ya kitaifa. Kwa hiyo sasa ikimpa mgombea wa Wiper Julius Malombe kwa mgombea wa Azimio. Niko hapa na Stephen Kalonzo Musyoka. Simeona? Tumerudi tena na yeye, sio? Situko na Kalonzo. Alafu sasa vile vile meona hapa nyinyi vile mmeamua. Mama Ngilu nitapeleka Nairobi. Jeshi about 10. Jeshi fire. Kinara wa Azimio Raila Odinga na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekamilisha siku ya tatu katika eneo la Ukambani na kuwataka wenyeji wa hapa kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Odinga na Musyoka sasa wataendeleza kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya na kujumuika na mgombea mwenza Martha Karua. Stephen Leto, runinga ya Citizen, kaunti ya Kitui.